Sasa huyu ni boy child, ona vile anaangalia nyuma. Yeah? Huyu hayuko empowered, amesahulika kwa society kabisa. Haya, acha tuone, acha tuone kali child. Mwenye akili yote, serikali, the so-called, the most vulnerable in the society, ndio huyu ona vile anakimbia, ona tu. Na ndio tunambianga wasijana, wacha kuonja mboka zikiwa kwa meko. Ona. I told you.